me this way, oh daddy, oh daddy. What is it that you wanna say, oh shitty, oh shitty. Yeah, God put you my way, and that I know for sure. Just say the word and I say yes. Just get down on one knee, legalize somebody. La clé, la voisine de la voisine, la prochaine Misha, donc Deborah, on a comme on verra comment il est, on a tout ce que tu as.
Napenda kukwepo confirmation ya kusema réellement. Papa na Claire anaingia, papa na Claire anapenda, papa na Claire anafunga. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain, swim every ocean, just to be with you and fix what I've broken. Amen. Ya kweli ule anafikaka mwezi kuchakula mwanamke ni Mungu ndio aliingia ndani ya mwanaume. Tu as chakule réellement babu yake. Amen. Dieu a ile tunamrutia tu Mungu akusalimi. Amen. Dabile mtoto mwanamke alifika mkipimo kia kuhonore Mungu na kuhonore bazazi na kuhonore famili. Tunamrutia tu Mungu akusalimi munene. Na tunamina kusema mariage enye ndio inafanyika hapa. Amen. Ile mtalomba tu ni Mungu amubariki. Abariki Bwana, abariki bazazi ya Bwana na banduku ya Bwana. Amen. Cause I need you to see. Mettez pas sur la cheville. I need you to see.
angel of my life. For the love I have is so rare. Yeah.